Women in Leadership Talk Show inaletwa kwenu kwa udhamini wa hifadhi ya taifa ya Ngorongoro, shirika la maji safi na maji taka Dar es Salaam DAWASCO na mamlaka ya bandari Tanzania TPA. Mtazamaji wa kipindi cha Women in Leadership Talk Show, leo tena nakutana nanyi mimi Catherine Magige nikiwa katika eneo la Segerea kwa mama Maida Waziri, mama contractor, ni raisi wa wanawake wajasiriamali Tanzania, mama ambaye amepata tunzo nyingi sana Afrika. Kama kawaida kipindi chetu tunatembelea wanawake mbalimbali katika sekta mbalimbali, wanasiasa, wajasiriamali, sekta mbalimbali, wanawake waliofanya vizuri, fundisha wanawake wenzao ni nini hasa wamefanya kufikia mafanikio yao ambao wameyafikia. Mama Maida, karibu sana kwenye kipindi cha Women in Leadership Talk Show. Asante sana. Maida Waziri, mwanamke mkandarasi. Nimesikia jina lingine unaitwa bulldozer. Watazamaji wangependa kufahamu Maida Waziri ni nani haswa? Nashukuru sana Catherine. Nashukuru leo kuja kunitembelea. Na nimefurahi kwa kuwa elimu unayotoa hii ni kwa ajili ya jamii na kwa taifa zima. Labda nianze kwanza kusema kwamba mimi naitwa Maida Waziri, ni mkandarasi, najenga majengo na barabara. Lakini pia mimi ni rais wa sauti ya wanawake wajasiriamali Tanzania, VOWET. Ni kweli kabisa watu wananiita bulldozer kwa sababu sekta ya ukandarasi ni sekta ngumu sana. Ni sekta ambayo imetawaliwa na wanaume duniani kote. Kwa hiyo mimi nimeweza kufanya vizuri sana katika sekta hii, na nilianza na class 7 ambayo ni ndogo kabisa. Lakini sasa hivi niko class 2. Kwa hiyo nilikwenda nikishuka kidogo kidogo ndani ya miaka 20 mpaka sasa niko class 2. Class 2 nimebakiza moja tu kwenda class 1 kuwa kama kampuni kubwa ambazo unaona zinajenga daraja la Kigamboni au barabara iendayo kasi. Kwa hiyo nimefanya vizuri sana katika hiyo sekta. Lakini nikikuthibitishia kwamba nimefanya vizuri kwa sababu mwaka 2011 nilipewa tuzo na Mheshimiwa Rais Kikwete kuwa mkandarasi bora mwanamke Tanzania nzima. Kwa hiyo nimeweza kuishika sekta ngumu hiyo ya ujenzi. Lakini katika hizo harakati za kuhakikisha kwamba tunapambana wanawake waingie katika sekta ngumu kama construction, oil and gas, na sekta ya ujenzi, tunahakikisha kwamba Afrika nzima tumeungana kupitia network ya Mama Graca Machel kuhakikisha tunahamasisha wanawake waweze kuingia katika sekta hizo ngumu kwa sababu ndio sekta zenye tija. Kwa hiyo mimi nipo katika hii sekta ambayo ni sekta ngumu sana ya ukandarasi. Unaona kabisa kwamba duniani kote watu wanapambana kuhakikisha wanawake wanaingia kufanya kazi zenye tija kama construction, oil and gas. Hii sekta imeachwa sana na wanawake na ndio sekta yenye tija. Wanawake wengi wakiingia huku wanaweza wakafaidika sana. Kwa hiyo kwenye hii sekta ina maana walikuwa wanafanya sana wanaume. Yaani katika sekta hii, katika nchi zote ni sekta ambayo imetawaliwa na wanaume. Kwa umejaribu ukaingia kama mwanamke na ukaweza? Mimi nimethubutu. Hongera sana kwa kuthubutu. Nimethubutu na nimefanya vizuri katika hii sekta. Hongera sana. Nashukuru sana. Lakini pamoja na kufanya kazi zangu za ukandarasi, bado mimi ni ya mali Tanzania, VOWET. Tunapambana kuwakusanya wanawake, kuwaweka pamoja, kuwapa elimu, lakini pia kushia changamoto zetu kama wajasiriamali. Lakini vile vile kufanya utetezi katika yale maeneo ambayo tunayaona sio rafiki. Tunapaza sauti, tunapeleka changamoto zao katika taasisi zinazohusika, pale ambapo tunataka kuongea na serikali. Kwa hiyo sisi ndio tunakuwa mbele kuhakikisha tunapaza sauti kwa ajili ya wanawake wengine. Hii nafasi ya kuwa rais wa wanawake wajasiriamali Tanzania, ni ulichaguliwa au ilikuwaje? Ya kwanza
Labda niseme kuhusu VOET kwamba mimi ndio mwanzilishi wa sauti ya wanawake wajasiriamali. Niliona kwamba hii nafasi tulikuwa hatuna mtu wa kutusemea ipasavyo. Kwa sababu tunasema ili uone kiatu kinakubana ni wewe uliyekivaa. Sasa mimi kwa sababu nimetoka kufanya biashara katika level ya chini kabisa mpaka sasa nimefika kuwa mkandarasi. Nimefanya biashara nyingi sana. Kwa hiyo challenge nyingi au changamoto nyingi za biashara nazijua ambazo kwa sasa wanawake wengi wanazipitia. Kwa nikaona kwa nini nisianzishe sauti ya wanawake wajasiriamali. Mimi naamini hata nyinyi wanasiasa mnakaa pamoja kwenye majukwaa yenu mnajadili mambo mbalimbali. Kwa hiyo nikaona tuanzishe. Kwa tulipoanzisha kwa sababu mimi ndio visionary wa hiyo association. Kwa hiyo pia tulipopita katika uchaguzi walinichagua mimi kuwa kama rais wao wa sauti ya wanawake wajasiriamali. Na elimu yako ningependa kujua pako kama mhandisi elimu yako. Kwa kweli mimi nina historia ndefu sana. Kwanza mimi sio engineer. Mimi ni mkurugenzi wa kampuni ya Ibra Contractors Limited. Na wakati ninaanza harakati za ujasiriamali nilikuwa nimemaliza form 4 tu. Nilianza kuuza mitumba nyumba hadi nyumba. Na mwaka 90 ulikuwa. Mwaka 91 nikaenda kusomea design. Kwa hiyo mimi ni fundi mzuri sana wa nguo za kike na za kiume. Nilishona kwa miaka 8, nikafundisha wanafunzi wengi sana ambao sasa hivi wako mtaani wanajitegemea. Ni product ambayo imetoka kwangu. Na baada ya hapo nikafuga ng'ombe wa maziwa na baadaye nikanunua madaladala na taxi. Na nilikuwa mwanamke wa kwanza kuwa na boti pale feri ya uvuvi wa samaki. Lakini katika pilika zote hizo ni kuhakikisha kwamba nafika katika malengo yangu ambayo nilikuwa nimekusudia. Nilikuwa na malengo makubwa sana. Mwaka 98 ndipo nilipofungua kampuni yangu ya kwanza ambayo nilianza sasa kutoka kwenye kushona nguo za kawaida nikaanza sasa kufanya kazi na serikali. Kwa hiyo mimi nimeshona seat cover za magari mengi sana ya wizara nyingi sana za serikali. Zamani tulikuwa tunashona seat cover white, polisi walikuwa wanavaa blue na magereza walikuwa wanavaa kijani. Nimeshona sana. Kwa hiyo unaona nikatoka kwenye kushona kawaida nikaingia kwenye ushonaji sasa, nikafungua kiwanda kikubwa. Na nilianza na cherehani moja tu barazani, lakini baadaye nikaona vyarani 30. Nikatoka kwenye kushona nguo za kawaida, sasa nikafungua kiwanda kikubwa. Nikawa na mashine zile heavy duty mashine kwa ajili ya kushona hizo seat cover. Kwa hiyo nikaanza kushona seat cover, nikashona mapazia ya maofisini, nikaanza kushona uniform za wafanyakazi. Kwa hiyo pale sasa ndio nilipoona fursa ya kazi za construction. Kwa hiyo nikaanza sasa kupewa kazi za kupaka rangi chumba kimoja, baadaye vyumba viwili, baadaye floor nzima. Kwa hiyo baada ya hapo nikaona hapa ni fursa, ndipo nilipofungua sasa kampuni. Nikaanza kujenga katika kiwango kidogo kabisa nyumba ndogo ndogo, na baadaye nikaanza kupewa ghorofa moja, baadaye ghorofa mbili, na mpaka sasa najenga magorofa makubwa. Lakini pia nafanya kazi za barabara, ambazo nilianza kufanya kazi za barabara ya vumbi na mpaka sasa hivi nimefika kufanya kazi za kiwango cha lami. Na vile vile nimepata tuzo mbalimbali. Nimeweza kuwa mkandarasi bora mwanamke Tanzania nzima, ambapo Rais Mheshimiwa Kikwete alinipa tuzo. Lakini utaona ni juhudi gani ambazo nimezifanya. Hiyo tuzo nilipata mwaka 2011. Na unajua kwenye maendeleo na kwenye mapambano kuna mambo mengi. Watu wengine wanaanza kusema bwana huyu alipendelewa akapewa tuzo. Changamoto ni nyingi. Changamoto ni nyingi. Au huyu kwa nini alipewa tuzo? Lakini mpaka leo sasa, tangu 2011 mpaka leo nimeshachukua tuzo nyingi sana. Hata Mheshimiwa Majaliwa Waziri Mkuu amenitunuku tuzo. Sasa hivi tuna wiki ya tatu tu nimekuwa mjasiriamali bora wa Tanzania, nimechukua nafasi ya pili. Ni nini siri hasa ya tuzo zote hizo? Labda nikueleze Catherine. Mimi naamini kwenye mapambano kwanza kunahitajika juhudi kubwa sana. Kunahitajika ubunifu. Hata wewe mwanasiasa
Nafikiri kama ufanyi kitu ambacho unaweza ukakipelekea jamii, utaweza kuonekana. Hata leo kazi hii wewe unayoifanya ni kazi ya jamii. Kwa hiyo unaamua kujitoa, kufanya kazi kwa moyo wako wote na kwa nguvu zako zote kuhakikisha unafikia malengo uliyoyapanga. Kwa hiyo cha kwanza, tuzo hizi ambazo nimezipata kwa Tanzania, cha kwanza ni uthubutu kuweza kuingia kwenye mashindano mbalimbali. Hilo ni jambo la kwanza, ambapo wanawake wengi ni waoga. Wanaona kwa nini tuingie? Na wengine wanafikiri kuingia katika hizi tuzo ni lazima uwe na kampuni kubwa sana, lazima uwe na pesa nyingi sana, au wanafikiri kwamba mimi nikionekana basi ndio nitaonekana kwamba mimi labda nitajili sana, labda TRA atanifuata sana, au taasisi nyingine yote itakuja kunisumbua. Lakini nataka kuambia Watanzania na wanawake, kupata tuzo sio maana yake wewe una pesa sana. Hata na mimi sio kama nina pesa sana. Lakini kinachoangaliwa cha kwanza, tuzo ambazo nimeweza kuzipata ndani ya nchi na nje ya nchi. Cha kwanza wanachokiangalia, una biashara yako, ni biashara gani ambayo unafanya? Mimi biashara yangu tu kwanza inanibeba, kwa sababu biashara ya ukandarasi duniani kote ni sekta ngumu inayoendeshwa na wanaume. Lakini mimi nimeweza kuifanya vizuri sana. Karibu kwenye eneo zuri lenye maji ya mumengi. Eneo lenye historia ya binadamu wa kwanza. Eneo lenye wanyama zaidi ya 1025. Eneo lenye mimea ya aina mbalimbali. Wageni wengi hutembelea eneo hili. Eneo linalosifika kuwa na historia nyingi. Ndege zaidi ya jamii 500 hupatikana katika eneo hili. Njoo ujionee uzuri wa eneo hili. Usisubiri kusimuliwa, tembelea hifadhi ya Ngorongoro. Na ilikuwaje ukaingia kwenye biashara ya ukandarasi? Kwa sababu wengi wanaamini hiyo kujenga barabara, kujenga nyumba ni kazi ambazo wanaweza wanaume tu. Kwa mwanamke ni kazi ngumu. Ni kweli wanaamini hivyo. Na hata wanaume wanafikiri kwamba wanawake hatuwezi kufanya kazi ngumu. Lakini mimi nataka kusema kwamba kwanza hakuna kitabu chochote kinachosema kwamba kazi hii ni ya mwanamke na kazi hii ni ya mwanaume. Kazi yoyote mwanamke anaweza kuifanya. Nafikiri katika siasa zamani ilikuwa ni wanaume wengi zaidi, lakini sasa hivi tunaona kabisa kwamba na wanawake tumepiga hatua, kwa sababu tuko wengi kuanzia kwenye siasa, kwenye uchumi na mambo mbalimbali. Kwa hiyo mimi niliingia kwanza kwenye ukandarasi kwa sababu nilikuwa na malengo tangu awali kwamba nataka niwe na kampuni kubwa. Hilo ndio lengo langu la kwanza tangu niko sekondari. Na ndio maana hapo katikati nilipomaliza tu form 4 niliingia kwenye ujasiriamali, kwa sababu nilikuwa na lengo la kusema mimi nataka kuwa na kampuni kubwa. Nataka kuajiri Watanzania. Nataka kuwa na biashara tofauti na biashara za wanawake zilizozoeleka. Ukisimamia lengo lako kwa dhati, lazima malengo yako yatatimia. Kwa hiyo mimi nilipambana sana kuhakikisha kwamba lazima niwe na kampuni kubwa, lazima niajili wa Tanzania. Kwa hiyo ndio maana nimeweza kufika katika hatua hii. Sasa nirudi pale ambapo uliposema kwamba umeniuliza hapa kwamba kwa nini nimeweza kuingia katika kampuni ya ukandarasi na kwa nini nimeweza kuchukua hizo tuzo nyingi. Cha kwanza nimesema kwamba wanaangalia sekta ngumu uliyokuwa nayo. Sekta ambayo naifanyia. Mimi kwenye construction ni sekta ngumu ambayo nimefanikiwa sana. Na kufanikiwa kwangu kunaonekana kwa kazi ninazofanya, ni kazi ambazo zinaleta tija katika jamii. Nikijenga nyumba utaishi, nikijenga barabara utapita. Kwa hiyo ni kitu ambacho ninachangia uchumi wa nchi. Lakini jambo la pili ambalo linaweza kusababisha kupata tuzo ni jinsi gani kazi zako wewe unazozifanya
unaweza ukaziconnect na jamii ikafaidika. Kwa hiyo mimi ukiangalia kazi zangu nina train sana vijana kutoka vyuo vikuu wanaingia hasa wanawake kwa ajili ya kujifunza mambo mbalimbali katika ukandarasi, kwa sababu tunaona kabisa wanafunzi wengi wakitoka ambao hawana uzoefu hawawezi kupewa kazi kwa sababu wanaambiwa hawana uzoefu. Kwa hiyo mimi nawachukua na ninawatrain na wanakuwa maengineer wazuri sana. Na mpaka sasa umeshawatrain wanawake wangapi wanafunzi waliopita kwenye mikono yako? Kwanza naweza nikasema ni wengi, kwa sababu sio kuwafukua train tu site. Mimi ninapita hata katika vyuo kwenda kuwafundisha kuhusu ujasiriamali. Vyuo mbalimbali, vyuo vya biashara, vyuo vikuu, kuwafundisha mambo mbalimbali, maisha baada ya shule. Kitu ambacho nimekimenifanikisha kupata tuzo ya kuwa mjasiriamali bora wa nchi zote za East Africa, na mpaka nikaenda Afrika nikawa katika tatu bora. Cha kwanza wameangalia sekta ninayoiendesha. La pili wameangalia kazi za jamii ninazoweza kuzifanya, ninafikia watu wangapi. Lakini cha tatu wameangalia ubunifu niliokuwa nao kutoka kwenye kuuza mitumba mpaka leo hii nimekuwa mkandarasi. Kwa hiyo wameangalia hivyo vitu vyote. Hivyo ndio vigezo walivyoviangalia. Hakuna sehemu aliangalia kwamba una shilingi ngapi. Na katika kushindanishwa kulikuwa na wanaume au kulikuwa na wanawake? Sasa natotaka kukuambia katika ujasiriamali bora wa East Africa nimeshinda kwenye kategori ya general ya wanaume na wanawake. Na nikashinda, nimekuwa mshindi wa kwanza. Kwa mimi nilifurahi sana. Na tuzo niliyopata, nimepata tuzo ya kuwa mjasiriamali bora kufanya vitu zaidi ya kawaida. Na nimeingia katika historia isiyosahaulika Afrika. Kwa hiyo itaendelea kusomwa na vizazi na vizazi. Na labda mlikuwa wangapi katika kushindania? Wanaume labda wangapi, wanawake wangapi? Ya, kwa kweli siwezi kusema ni wangapi kwa sababu haikufanyika Tanzania. Maana yake ingefanyika Tanzania ningeweza kusema kwamba nimejua, kwa sababu majaji walikuwa kutoka South Africa na baadhi ya Watanzania wachache walikuwepo. Kwa hiyo mimi nilifurahi sana kwa sababu unapochaguliwa na nchi yako. Kwa sababu naishukuru sana serikali ilipendekeza jina langu ikanichagua. Lakini nashukuru TPSF kwa sababu wao pia ndio walisimamia hilo zoezi zima kuhakikisha kwamba sisi tunaingia katika hilo. Kwa hiyo waliponipeleka kule na mimi niliporudi na tuzo, nilishukuru sana kwa sababu sikuiangusha serikali yangu, nilirudi na tuzo ya nchi, lakini pia nilifurahia kuingia katika historia isiyosahaulika Afrika. Mtazamaji, bado kipindi chako cha Women in Leadership Talk Show na Catherine Magige, tuko na Maida Waziri, ama kwa jina la Buldoza, mwanamke mpambanaji, mwanamke ambaye ameona kwa nini wanaume wanaweza kufanya hizi kazi, ngoja na mimi nifanye, na amefanikiwa kwa kiwango kikubwa. Maida Waziri, una familia? Ndio, nina familia. Watoto? Nina mume na watoto watatu. Mume wako ulivyojiingiza katika kazi hizi ambazo wengi wanaamini ni za wanaume, aliipokea vipi na alijisikiaje? Yaani kwanza labda niseme kwamba ilikuwa ni rahisi sana kwa mimi kuanza hizi kazi kwa sababu nilizianza kabla sijaolewa. Kwa hiyo nilipokuja kuolewa ilikuwa tayari mimi nipo katika kazi za construction. Kwa hiyo mume wangu alianza kuzielewa kabla, kidogo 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 kidogo, na mpaka sasa ameweza kuzielewa sana. Kwa hiyo mimi hazinipi changamoto, kwa sababu kitu cha kwanza nilichokifanya mume wangu kuelewa kazi yangu na watoto wangu kuelewa kazi yangu. Kwa hiyo walipokuwa wako aware na kazi ninayofanya, haikuwa changamoto kubwa sana kwangu. Kitu ambacho kinaweza kunifanikisha, mimi ni mama, mimi ni mkurugenzi wa kampuni, mimi ni rais wa Sauti ya Wanawake Wajasiriamali, lakini ninapambana sana kuhakikisha ninajitahidi kuweka majukumu yangu kwanza kama mama ninapokuwa nyumbani. Kuna imani potofu, wanasema kuna baadhi ya wanaume, yani kina baba, mwanamke akiwa labda mkurugenzi wa labda kampuni fulani, wanakuwa kama hawajiamini. Kwa hiyo mwanamke labda kazi yake kukaa tu nyumbani, yes, asiwe mtafutaji. Lakini wewe unaonyesha ni mwanamke mtafutaji sana. Hilo unalichukulia vipi? Labda Catherine niseme
hicho unachokisema ni kweli, na tunaona mimi kama kiongozi wa wanawake naziona changamoto hizo sana kwa wanawake wengine. Lakini kitu kikubwa wanaume wanachokipenda, usimdharau hata kama una uwezo, una kipato cha kiasi gani. Ukijijua kwamba wewe ni mwanamke na unapaswa kufanya majukumu yako kama mwanamke, mimi nasema ukiyafanya ipasavyo kwa nafasi yake, sidhani kama hizo changamoto zinaweza kutokea. Lakini mimi nashukuru sana kwa mume wangu pia, kwa sababu hiyo inakuwa ni tabia ya mtu pia. Lakini mimi mume wangu ananisapoti sana katika kazi zangu. Kwanza kazi zangu zinanipelekea kusafiri sana, na wakati mwingine naweza nikakurupushwa hata sasa hivi unatakiwa Dodoma, hata usiku tunaondoka tunafika kule saa 10 usiku. Kwa hiyo yeye ndo ananiendesha mara nyingi, kwanza huwa haamini mtu mwingine anipeleke. Kwa hiyo ananisapoti. Kwa mimi namshukuru Mungu kwa hilo, napata sapoti kubwa kutoka kwake. Lakini labda niseme pia, kwa sababu changamoto hizi nimeziona kwa wanawake wenzangu wengi, hata pale anapofanya majukumu yake lakini bado nyumbani anakuwa anakandamizwa. Hiyo mimi nasema ni kama, sijui ni isemeje, lakini ni inferiority mwanamume anakuwa nayo, kwamba kwa nini mwanamke awe na pesa, kwa nini mwanamke afanye hivi. Lakini mimi naamini ukiangalia unaona kabisa kwamba mwanamke ni kiumbe ambaye ana uwezo wa kufanya mambo makubwa, na ana uwezo wa kufanya mambo mengi sana kwa wakati mmoja na akafanikiwa. Kwa hiyo tuwape wanaume elimu na waelewe kwamba wanawake tuna uwezo mkubwa, Mungu ametupa katika hilo. Yaani hatuwezi kubadilisha. Kama ilivyo kwamba mwanaume ni kichwa kwenye familia, basi bado mwanamke ni kiumbe ambaye ana uwezo mkubwa sana. Na angalia katika familia nyingi, mwanamke ambaye hafanyi vizuri katika familia, hata familia yake huwa mara nyingi haiwezi kuwa imara. Shirika la maji safi na maji taka Dar es Salaam Dawasco linawataarifu wakazi wa jiji la Dar es Salaam na miji ya Kibaha na Bagamoyo kuwa limefanya maboresho ya mfumo wa malipo katika huduma zake kuanzia mwezi Mei 2018, ambapo wateja watafanya malipo yao kila mwezi kutumia kumbukumbu namba, yani control number, yenye tarakimu 12 atakayotumiwa kwenye ankara yake ya kila mwezi. Malipo yote yaendelee kufanyika kupitia M-Pesa, Tigo Pesa, Airtel Money na Halo Pesa, pia kupitia CRDB Bank na NMB Bank. Unaweza kufanya malipo kwenye counter kwa kutumia kumbukumbu namba. Kwa mteja atakayefanya uhamisho wa fedha toka benki nyingine yoyote kwenda kwenye akaunti yetu ya CRDB au NMB Bank kwa njia ya TISS au Swift, pia atajaza kumbukumbu namba ya malipo. Dawasco inawasihi wateja wake kuzingatia mfumo mpya wa malipo wakati wa kulipa ankara zao za mwezi ili kuepuka usumbufu. Kwa maelezo zaidi piga 0800 11 0064 bila malipo. Kwa kazi ulizonazo unakuwa busy sana. Yeah. Unapata muda wa kukaa na watoto na wenyewe wajisikie leo tupo na mama, leo mama ametupikia, wafurahi na mama. Unapata huo muda kweli? Yaani kwa kweli labda niseme muda kwanza napata, japokuwa sio muda mwingi sana. Lakini nahakikisha ule muda mchache ninaoupata ninautumia vizuri. Na changamoto inapokuja zaidi unapokuwa na watoto wadogo. Hii inakuwa changamoto sana. Lakini kwa sasa mimi watoto wangu wote ni wakubwa, na huyu mtoto wangu wa kike ambaye ni mtoto wa pili, yeye nimemuandaa kabisa aje kurithi kazi zangu. Ni engineer mtarajiwa, yuko mwaka wa pili anasoma China. Kwa hiyo unaona jinsi gani mtoto anavyoweza kufata nyayo. Ni kwa sababu nimemuandaa. Na hata ukimwangalia anauelewa na uwezo mkubwa sana. Ninaamini kama ningekuwa sina muda wa kukaa naye na kumfundisha na kumpa ujasiri, kwanza kumwambia mwanamke anatakiwa lazima ajisimamie. Mwanamke asiwe tegemezi kama tulizoea mama zetu huko nyuma. Walikuwa tegemezi tu kwa wazazi kwa wazazi wetu ambao ni baba zetu. Lakini sasa hivi tunafundisha watoto wa kike kwamba wasiwe tegemezi. Na mtamuona mtazungumza naye na mtamuona jinsi alivyokuwa na confidence, jinsi anavyojitambua yeye kama ni yeye, na anajipanga kabisa kuhakikisha kwamba hataki kuajiliwa, anataka kujiajiri. Kwa mimi naamini kwa ushuhuda huu utakutosha kabisa kuonesha ni jinsi gani mimi ninaweza kupata muda na familia yangu. Sawa kabisa. Mbali na kazi zako hizo, ukiwa nyumbani kama mama, huo unapenda kufanya kitu gani kingine?
Kwa kweli, mimi hata mume wangu anajua, pia unaweza ukazungumza naye. Mimi hobi, niseme, hobi yangu ni wanawake. Kwa hiyo mimi, ninapofika nyumbani hapa, maki nikitoka ofisini, wanaweza wakaje wanawake hapa hata mpaka saa 5 ya usiku, saa nyingine hata mpaka saa 7 za usiku. Tunajadili mambo mbalimbali. Sana mambo ya ujasiriamali, kuwapa elimu. Yani muda wangu karibu nusu ya maisha yangu yote ambayo ninayafanya. Nusu nafanya kazi zangu na nusu nafanya kazi za jamii. Nataka kuhakikisha mwanamke anapata uhuru wa kujitegemea kiuchumi. Na sipendi kwamba wanawake ambao wanakaa tu majumbani na hawafanyi chochote. Na kwa kuliangalia hili, ninapata ujasiri kwa sababu nashukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Inapambana kuhakikisha inamkomboa mwanamke kiuchumi, kisiasa na kijamii. Sasa sisi kama wanawake viongozi nini tufanye? Ni kazi yetu kuunga mkono serikali ili kupambana na kuhakikisha kwamba hawa wanawake wanasonga mbele. Na ukiliangalia hata Mheshimiwa Mama Samia Suluhu amepambana kuanzisha majukwaa mbalimbali ya kuwawezesha wanawake wajasiriamali. Ambapo mimi nilikuwa mmoja wapo katika hayo majukwaa. Kwa tunazunguka katika kata, katika mitaa kuhakikisha wanawake yale majukwaa wanayatumia kama lengo linavyotakiwa. Na unakuta majukwaa mengine watu wanageuza kuwa majukwaa ya kisiasa. Mimi huwa nawaambia kwamba haya majukwaa yalianzishwa specific kwa wajasiriamali. Kwa hiyo nyinyi wenyewe wajasiriamali msipojisimamia na kupaza sauti yenu, wanasiasa mna nguvu sana, wewe unajua. Kwa hiyo ni lazima tupambane ili kuhakikisha majukwaa haya tunayatumia ipasavyo. Mateso, nini tena mateso? Nafikiria maisha. Maisha gani unafikiria wewe? Niliagiza mzigo wa mamilioni ya shilingi. Wakati na kwenda kutoa mzigo kwenye kajahasi, jamai wakafika. Tuka kimbia, tukaacha mzigo. Na mbaya zaidi, mimi nilichukua mkopo benki. Sasa wewe ndugu yangu wa mateso, mpaka leo bado unaagiza mziki kupitia bandari bubu. Bandari rasmi za TPS zinazotambuliwa kisheria ukuziona. Tazama sasa, umepata bonge la hasara. Na wakikukamata, kifungo kinakukabili na kufilisiwa. Mimi niliona nikitumia bandari ya TPA inachukua muda mrefu. TPA sasa hivi inatoa huduma za kiwango cha kimataifa ndani ya jengo hilo moja. Na huduma zote zinapatikana masaa 24 kwa kila siku. Mliozoea bandari bubu mtapata tabu sana. Fanya biashara anayejitambua, hutumia bandari za TPA. TPA, kwa huduma bora na salama. Mtazamaji, bado tupo na buldoza Maida Waziri pamoja na familia yake na mume wake. Tunajua sisi wanawake ni jeshi kubwa, lakini kama tulivyomsikia Maida kuwa jitihada zake zote hizo anapewa nguvu na mume wake mpendwa. Tumeongea na mama Maida, ametuambia kuwa wewe unachangia asilimia kubwa sana katika kazi zake kama mama. Wewe hauna ile mila potofu kuwa wanawake kazi yao kukaa nyumbani kuwapikia watoto tu. Hilo unaiongeleaje, ujasiri wa mke wako kuthubutu kufanya kazi ngumu kama hii anayofanya? Kwa kweli mimi binafsi ninafurahia sana shughuli zake anazofanya. Kabla hapo nilimkuta kwamba anafanya shughuli zake za biashara. Mimi na mimi mwenyewe nilifurahia hiyo issue. Kwa sababu napenda mtu ambaye anajishughulisha. Na ninafurahia kwa jinsi alivyofanya shughuli zake. Na si kwamba ni mtu ambaye labda napenda kwamba kwa mwanaume kama mtu kumbana. Mimi kusema kweli kwa hilo kwangu halipo. Nipo kwa hali na mali kumsaidia kwa kazi aina yoyote, kwa shughuli yoyote ambayo anaifanya, yani nipo kwa ajili ya kumuunga mkono. Mtazamaji wa Women in Leadership Talk Show na Catherine Magige, kama tulivyomsikia Maida Waziri buldoza, amesema naye ana mtoto wa kike ambaye anaona kabisa anafuata nyendo zake. Tunaona kina mama kumbe tukikaa na watoto karibu, tukiwa nao karibu, sio tuko bize tuna kazi, tuna muda wa familia. Kwa hiyo yeye mtoto wake ameona naye yuko tayari kufuata nyayo za mama yake. Ujambo? Jambo, shikamoo. Marhaba.
Nasikia unataka kuwa engineer kama mama. Hebu tuambie kidogo. Mama ananihamasisha sana kwenye mambo ya engineering kwa sababu ninaona jinsi gani yeye anaweza kufanya mambo makubwa na ni mwanamke. Kwa mimi kila siku ananihamasisha na kwa mitindo yake na kwa naweza kupata ile nguvu na mimi sasa mama nafanya hivi na mimi lazima nifanye hivi. Siwezi kumdisappoint mama. Kwa hiyo Diva ananihamasisha sana kusema ukweli na sio hivyo hata kwa wanawake. Mimi nilikuwa sioni umuhimu wa kusupport wanawake. Sema unaweza kumsupport mwanamke leo kesho anafanya vingine. Hadi nukta hii tumefikia mwisho. Tulikuwa na mama Maida Buldoza. Tumeona pia na mtoto anaelekea kuwa buldoza kama mama mtu. Mtazamaji, hadi nukta hii tumefikia mwisho wa kipindi chetu kwa siku ya leo, lakini tumeona mama Maida buldoza na mtoto tumeona anaelekea kuwa buldoza, anataka afuate nyayo za mama. Lakini wanaume mna cha kujifunza leo. Tumeona mume wake anavompa support kubwa sana mke wake. Yuko naye kwa kila kitu. Hakumfanya mke hawe tu amekaa nyumbani akimsubiria kuleta kitu. Mke anatafuta, mume anatafuta. Wanaume mjifunze leo kupitia mume wa mama Maida Waziri. Hadi wakati mwingine, endelea kuangalia TBC1, ukweli na uhakika. Kwa Irene.